kwa mwanadamu amkataye Mungu. Neno la Bwana linasema, ghadhabu yake imedhihirishwa sasa, imeonekana juu ya wote watendao uasi, juu ya wote watendao dhambi, juu ya wote watendao mabaya. Neno la Bwana linasema limedhihirishwa sasa, ghadhabu yake imedhihirishwa sasa juu ya uasi wa wanadamu, juu ya uasi wa wanadamu au wasio juu ya Mungu. Kuasi ni kugeuka, apingao kazi ya Mungu, akatae neno la Bwana. Sikia, Mungu asema ya kwamba ghadhabu yake ni juu yao waasio, ghadhabu yake ni juu yao wampingao kwa kutenda maovu, wanaosema wanampenda Mungu lakini moyoni mwao wamemkataa, wanaosema wanampenda Mungu lakini moyoni mwao hawampendi, wanatenda kinyume naye, lakini kwa kinywa wanasema wanampenda. Tazama, Bwana anasema ghadhabu yake imedhihirishwa juu ya hao wanadamu, ghadhabu yake imedhihirishwa juu ya hao wanadamu. Hasira ya Mungu ni juu ya waasi, hasira ya Mungu ni juu ya waliolikataa neno la Bwana. Hasira ya Mungu ni juu ya wasemao wanampenda Mungu lakini matendo yao ni kinyume naye. Hasira ya Mungu ni juu ya wanaolikataa neno lake lakini wanakubali kukusanyika, lakini wanalikubali kukaa ibadani, wanakubali kuishi kwenye wokovu, lakini wameasi neno la Bwana, lakini wanakwenda kinyume na Mungu huku wakisema wanampenda Mungu. Hasira ya Mungu ni juu yao waliomkana Bwana. Wamechagua kukaa kwenye dunia, wamechagua kuishi sawasawa na dunia, wamechagua kutenda matendo ya dunia. Sasa sikia, neno la Bwana linasema ghadhabu ya Mungu inakuja, hasira ya Mungu inakuja, na mwaliko wa malaika toka mbinguni ikisema ya kwamba hasira ya Mungu ni juu ya waasi wote, ni juu yao walipingao neno la Bwana, ni juu yao waikatao wokovu, ni juu yao wakatao maagizo ya Mungu, ni juu yao wakatao sheria ya Bwana. Lakini wanamtaka Mungu, lakini wanakataa sheria yake. Biblia inasema, neno la Bwana linasema ghadhabu ya Mungu ni juu ya waasi wote, ghadhabu ya Mungu ni juu ya waipingao neno la Bwana, ghadhabu ya Mungu ni juu waipingao neno la Bwana. Biblia inasema na neno la Bwana linasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa mwanadamu, waipingao kweli kwa uovu wao. Watu wamekataa neno la Mungu. Sikia sauti hii mwanadamu, Yesu anarudi, Yesu anakuja, lakini hasira na ghadhabu yake ni juu yao wakatao neno la Bwana, ni juu yao wakatao wokovu, ni juu yao wakatao kuokoka, ni juu yao walioikataa neno lake. Maana hasira yake ni juu yao wanaolikataa neno la Bwana. Neno la Bwana linasema hasira ya Mungu ni juu yako unayekataa neno la Bwana. Hasira ya Mungu ni juu yako ukataye wokovu, uliyepinga wokovu wa Bwana, unayekataa kuokoka leo. Hasira ya Bwana inakuja juu yako. Maana katika Rumi neno la Bwana linasema, Rumi sura ya 1 mstari wa 18, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa juu kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa utendao wanadamu,
acha uovu. Sikia mwanadamu, acha uasi, kaa katika wokovu. Sikia neno la Bwana siku ya leo, maana linasema ya kwamba ghadhabu ya Mungu ni juu ya waovu. Yesu anakuja na mwaliko wa malaika juu ya watendao uovu watakapotupwa katika ziwa la moto. Biblia inaposema ghadhabu ya Mungu imedhihirika, maana yake imekuwa wazi. Hasira ya Mungu imekuwa wazi juu yao watendao uasi, juu yao watendao uovu, juu yao wafanyao mabaya, juu yao watendao zinaa, juu yao wauaji, juu yao watendao mabaya, juu yao walevi. Jina la Bwana linasema na neno lake ya kuwa siku ile itakapokuja, ghadhabu yake imedhihirika, ghadhabu yake imejulikana, yani jinsi itakavyokuwa, ya kuwa ni ziwa la moto. Mungu ameweka ziwa la moto, Bwana ameweka jehanamu kwa ajili ya wakatao neno la Bwana, kwa ajili ya wakatao kumwamini Mungu, kwa ajili ya wakatao kumpa Yesu maisha. Hebu fikiria mwanadamu, una siku ngapi maishani mwako? Wewe umebakia kuishi kwa dakika ngapi? Hebu mpe Yesu maisha yako. Wewe ni majani tu, wewe ni maua tu, uchanuao na kutoweka, uonekanao na kupotea. Hebu sikia neno la Bwana mwanadamu, maana wewe uliye maua, maana wewe uliye wa kupita. Vingapi vimepita duniani? Wangapi wamepita duniani? Nawe ni wa kupita mwanadamu. Lisikie neno la Bwana. Acha kufanya moyo wako kuwa mgumu, acha kufanya moyo wako kuwa mgumu juu ya neno la Bwana, juu ya kuokoka. Usizani ni utani mwanadamu. Tazama Yesu anarudi, tazama Yesu anakuja kumlipa kila mtu ujira wake. Lakini neno la Bwana linasema ghadhabu yake ni juu ya watu wote watendao maasi, watendao uovu, watendao mabaya. Haijalishi wana dini, haijalishi wana ibada zao, lakini neno la Bwana linasema ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu ni juu yao wafanyao uasi, wafanyao mabaya, wafanyao zinaa, wafanyao usaliti, wafanyao mauaji, wafanyao matendo mabaya. Ghadhabu ya Bwana inakuja, hasira ya Mungu inakuja, hasira ya Mungu inakuja. Ni juu ya waovu wote, ni juu ya wabaya wote waliolikataa neno la Bwana, waliokataa kutubu, waliokataa kukubali neno. Ndiyo adhabu ya Bwana inakuja, ghadhabu ya Mungu inakuja mwanadamu. Kadri ufanyavyo moyo wako kuwa mgumu, ndivyo unavyojisogezea hatia mbele za Mungu. Kadri unavyokataa neno la Bwana, ndivyo unavyojikaribisha kwenye hukumu ya Mungu. Hebu sikia mstari wa mwanadamu. Neno la Bwana linasema, bali kwa kadiri ya hukumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Kwa kadiri ufanyavyo moyo wako kuwa mgumu kusikia neno la Bwana na kutubu dhambi na kuacha mabaya, ndivyo unavyojiwekea siku ya hasira, ndivyo unavyokaribia siku ya hasira, ndivyo unavyojikaribisha ndani ya siku ya hasira ya Bwana juu ya waovu wote, juu ya waasi wote. Hebu sikia mwanadamu, muasi ni mtu yule aliyesikia neno la Bwana, aliyekataa sheria ya Mungu, aliyesikia neno la Bwana lakini akaiacha kuifanya sheria, akapinga, akaenda kinyume. Huyo ni muasi. Uasi ni kwenda kinyume. Maana yake umehubiriwa, maana yake umefundishwa, maana yake umesikia neno lakini hutaki kusikia, lakini hutaki kulifuata, lakini hutaki kutenda, lakini hutaki kuokoka. Huo ni uasi ambao siku inakuja ghadhabu ya Bwana ni juu yao waasio neno la Bwana. Wanalisikia lakini hawalitendi, wanalisikia lakini hawalifuati. Huo ndio uasi
lisemao neno la Bwana ya kuwa siku mbaya inakuja juu ya wanadamu wote watendao uasi. Nami nakwambia siku ya leo, hebu sikia neno la Bwana, maana ghadhabu ya Mungu imeziririka juu ya wanadamu wote watendao uasi na wampingao kwa uovu. Wako watu wanasema wamemkubali, lakini wanampinga Mungu kwa maovu. Wako watu wanasema wamemkubali Yesu, wamemkubali Mungu, lakini njia zao zimepotoka, lakini njia zao zimeenda upotevuni, lakini njia zao ni mbaya, matendo yao ni mabaya. Wamekataa Mungu kwa matendo yao, wamemkataa Mungu kwa matendo yao. Ndio maana Biblia inasema wanamwamini, wanakiri ya kwamba wanampenda Mungu, lakini matendo yao yako mbali nao, wala mioyo yao haifatani na Mungu. Mioyo yao inapatana na fedha, mioyo yao inapatana na biashara, mioyo yao inapatana na matatizo ya dunia, mioyo yao inapatana na mabaya ya dunia, lakini wamelikataa neno la Bwana. Ndio maana neno la Bwana nakuletea siku ya leo. Hebu sikia mwanadamu, geuka, njoo uokoke, mpe Yesu maisha kabla haijaja siku ya mauti yako, kabla haijaja siku utakapokufa. Na kualika mwanadamu, njoo kwa Yesu, usikie neno la Bwana. Wakati huu wewe ndugu yangu, jiwekee akiba sasa. Tengeneza maisha yako ukiwa hai, tengeneza maisha yako kabla siku mbaya, tengeneza maisha yako kabla sijaja siku mbaya, maana ghadhabu ya Mungu inakuja, maana hasira ya Mungu inakuja. Tubu mwanadamu, acha maovu, acha dhambi, geuka mwanadamu, jiishi kwenye utakatifu. Acha maovu mwanadamu, acha maovu mwanadamu, acha unyang'anyi mwanadamu, acha uzinzi mwanadamu, acha uchawi mwanadamu, acha mabaya yote mwanadamu. Njoo kwa Yesu aliye hai, simama kwa Yesu aliye hai, simama kwa Yesu aliye hai. Usitoke kwenye wokovu, njoo kwa Yesu, usimame kwake, ukamtumikia kawe mwokozi wa maisha yako. Yeye yuko nawe siku zako zote. Utakapomwamini atakaa ndani yako, utakapomwamini atakuongoza, atakuokoa na siku ya mwisho. Nami nakupa ujumbe siku ya leo, usikie Bwana asemavyo. Njoo kwa Yesu, acha dhambi, kimbia kwenye dhambi, njoo kwenye nuru, kimbia giza, njoo kwenye nuru. Ni wakati wako sasa, maana Bwana anarudi, anakuja na mwaliko. Wewe fanya moyo wako kuwa mgumu. Kadiri unavyofanya moyo wako kuwa mgumu, ndivyo unavyokaribia kufia dhambini, ndivyo unavyokaribia kufia kwenye dhambi, ndivyo unavyokaribia kufia kwenye maovu, ndivyo unavyokaribia kufia kwenye dhambi. Sikia mwanadamu, Bwana anakuja, Bwana anarudi. Kadiri unavyolikataa neno la Bwana, ndivyo unavyojitengenezea hukumu mbinguni. Kadiri unavyokataa maneno ya Bwana, ndivyo unavyojitengenezea hukumu ya siku ya mwisho. Kadiri unavyokataa maneno ya Bwana, ndivyo unavyokaribia kufia dhambini. Kadiri unavyokataa neno la Bwana, ndivyo unavyokaribia kufia kwenye maovu. Hebu sikia neno la Bwana sasa. Geuza moyo wako, uache kufikiria mabaya. Wakati mwingine dhambi zimetutenga na familia, dhambi zinatutenga na wanadamu wenzetu, dhambi zinatutenga na wazazi wetu, dhambi zinatutenga na mama zetu, dhambi zinatutenga na jamii yetu. Lakini tukija kwa Yesu, Yesu anatupatanisha nao, maana yeye ni upatanisho kati ya wanadamu na Mungu. Akikupatanisha na Mungu, utapatana na ndugu zako. Akikupatanisha na Mungu, utapatana na kaka yako, utapatana na mume wako, utapatana na dada yako, utapatana na ndugu yako, maana yeye ni upatanisho. Akikaa ndani yako, maovu yanaondoka. Akikaa ndani yako, dhambi inaondoka. Akikaa ndani yako, magonjwa yanaondoka. Akikaa ndani yako, hakuna kitakachosimama isipokuwa Yesu ukimpa nafasi. Yeye ni Bwana na Mwokozi, yeye ni msaada juu yako, yeye ni kimbilio kwako, yeye ni msaada wa uponyaji. Hebu sikia neno la Bwana jinsi Mungu asemavyo. Ni saa ya neema, ni saa ya neema iliyokupata leo, iliyokupata leo, iliyokupata leo. Geuza moyo wako, geuka mwanadamu, geuka mwanadamu, geuka mwanadamu. Kadri unavyokuwa mgumu, kadri unavyokuwa mzito, ndivyo unavyokaribia kufia dhambini, ndivyo unavyokaribia kufia kwenye uwaji, ndivyo unavyokaribia kufia kwenye uwaji, ndivyo unavyokaribia kufia kwenye ulevi, ndivyo unavyokaribia kufia kwenye matendo yako mabaya. Sikia mwanadamu, neema imekuja kwako. Bwana ameona siku
kuwa kaa kwenye wokovu, acha kuhamahama, acha kuacha njia ya kweli, acha kuacha njia ipasayo. Kaa kwenye njia ya Bwana, kaa kwenye njia ya Bwana, kaa kwenye njia ya Bwana. Njoo kwa Yesu aliye hai, umtumikie kama ipasavyo. Mwanadamu, sikia neno la Bwana, wala usifanye moyo wako kuwa mgumu. Neno la Bwana linasema, bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, usipokubali kutubu, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ya hasira. Maana ghadhabu ya Mungu imekaribia. Ghadhabu ya Mungu inakuja kutoka mbinguni juu ya wanadamu wote wapingao ukweli wa Mungu kwa ajili ya uovu wao. Kwa kadiri unavyofanya moyo wako kuwa mgumu kutubu, ndivyo unavyojiwekea hasira kwenye siku ya hasira. Ndivyo unavyojiwekea kuwa mtu wa hasira kwa siku ya hasira. Maana siku ya hasira ni siku ya hukumu, ambayo Mungu atahukumu wanadamu waliolikataa neno lake, waliokataa wokovu, waliokataa kukaa kwa Mungu. Kwa hiyo siku ya Bwana inapokuja ni kwa ajili ya waovu wote, ni kwa ajili ya wenye haki wakae mahali pema, lakini waovu waende kwenye hasira ya Mungu. Hasira ya Mungu ni jehanamu, hasira ya Mungu ni jehanamu. Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu ni jehanamu, imewekwa kwa ajili ya wenye waovu wote, ili wakatupwe katika moto wa milele, wakateketee huko, wakafie huko. Kwa kadri unavyotenda matendo yako, ndivyo utakavyopata malipo yako. Sikia mwanadamu,